Berhenti. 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 Sasa leo kama karibu kama saa saba na kitu ikiendea saa nane moto ikaanza kutokea hapo Alburuj Plaza. Sasa sisi tukakutana hapa tukaambiwa hii peshere yenu inachomeka. Kukuja hapa tunaangalia kila mtu sasa anasema hii kitu imekuwa ni adhara kutoka stima. Lakini tukaita watu wa Kenya Power wakaangalia the main switch wakasema hii mambo haihusu na stima. Sasa tunadhani ni kama mtu ametubia sigara ama mambo zingine hatuelewi. Lakini tuna bado investigation itafanywa labda baadaye. Bado hatuna confirmation the cause of the fire. Yeah, santeni. Hasara sasa tunazosema huko juu, lakini si mabeshara watu hawajapata hasara sana. Lakini nadhani huko juu ni nini the building materials zikatomeka sana. So far haijafikia hapo chini ya biashara. Watu wa biashara wako sawa. Na watu wa wazima moto wakafika on time, tunazosema walijaribu zao kuzima hiyo moto, lakini sahii tunasikia maji imeishia hiyo gari yao na mnaona bado moto inaendelea. Lakini tunatarajia itazimika inshallah. Moto ni juu tu peke yake kwenye ghorofa ama ni kwenye ni huko juu tu ghorofa hapo juu. Haijafikia hapo katikati ya mashine. Ni hapo ilitokea tu huko juu na bado iko tu huko juu, haijafikia hapo zingine. Maduka pale juu bado, lakini hapo first floor iko maduka zina, lakini huko juu hakuna nini, hakuna maduka.